Nimeona the positive side, nimeona the negative side, nimeona the confusing side. So the positives and the negative side nimeona. Tukubaliane wa Kenya sasa sisi tuko na upungufu wa wajinga. Wajinga wamekwisha Kenya. Na hapa hawapatikani Kangundo. Hawapatikani pande ya Mwala, hakuna wajinga huko. Sisi wakati tuliambiwa mambo ya BBI, tuliambiwa BBI ni ya kuleta amani baada ya uchaguzi. Nimejaribu mimi ni muhadisi, engineer, electrical engineer, first class honors degree. The best student of my year in the University of Nairobi. Na sioni nimekosa sana kusoma hiyo document, hata nikikosa ni kidogo. Lakini nimejaribu nikaswitch kuelewa hiyo BBI. Ile clause inatusaidia tuwache vita baada ya uchaguzi. I am yet to see it. I want to rephrase this. 2022, William Ruto atapatana na Raila Amolo Odinga. William Samuel Ruto atamshinda Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nielewa kwa hii BBI. Ni clause gani ambaye itamzuia Raila Amolo Odinga 2022 akishindwa na William Ruto? Atashindwa. Akwaza kupigana vile analetanga vita. Swali yangu ndio hiyo. The positive side ni kwamba mimi kusoma BBI nimengoja nione tsunami. Nilikuwa naambiwa tsunami itakuja. Tsunami itabeba Kawaya, tsunami itabeba William. Hadi sasa William tuko na yeye hapa hajabeba tsunami yoyote. Sasa kusoma hii kitu yote nikatafuta haswa ni nini ambaye inaweza kukataliwa nikakosa, kwa sababu there is nothing new in this BBI. It is what we have. Nikaona hii ni ya kuimplement without hata kwenda kwa referendum. The confusion side ni kwamba baada ya kusoma hii kitu mimi nimeshangaa, why are we not implementing anyway? So I was surprised kuona viongozi ambao wamejaribu kudharau viongozi wengine kwa ile mkutano ambaye supposed to bring national unity. Yaani wewe unaleta mkutano ya kufanya national unity. Na hiyo national unity, you cannot even accommodate views of all Kenyans seated in a small dais with 200 people. And you want those views to accommodate, you tell us, pretends, you are going to accommodate views of millions of Kenyans. So mimi niulize, what stops? There are two people here ambao tuko na sasa Duale, ambaye ni leader of government business katika mbunge. Why don't I make proposals to the president? Because I have not seen anybody refusing the BBI. Why can't the order see work at Tupa Moja Yato Bunge Tuesday to petition where appoint Duale and where prime minister? And there are two now to end the name. Kama the Kialaweka side of thinking of the meaning of a prime minister is the Matiangi, you tell us, how has Matiangi united Kenyans so far? If that is the concept of a prime minister, a person now who chairs meetings is a cabinet secretaries. So how has Matiangi performed in as far as bringing Kenyans together? Mimi na najua tu ni ukiongea unatumiwa askari unashikwa. Oh, ukifanya hii. So, haven't we had prime ministers before? Nini mmesahau tumekuwa tu nusu mkate? Na tumekuwa na prime minister ambaye hata hatukuenda kwa referendum. Mimi nataka niwaelezee hivi. Mimi hapana mjinga. William hapana mjinga. Hii Munyaka hapana mjinga. Mheshimiwa Fabian yenu hapana mjinga. Sisi hatuwezi kaliwa na mna hiyo. We will speak the truth. Na mimi the truth I want to tell you is this. All these people who are never interested in these proposals after all, they were looking for an opportunity ya kuenda kuweka wa Kenya into the mood of early politics ya 2022. Biashara ilikuwa sasa tuweko mood. Kuenda tukafanya referendum, watafute njia ya kutengeneza makoalitions, coalitions, kiwatumiza coalitions in 2022. Now you will be surprised. Sasa sisi walikuwa na ngoja tukatae zile proposals ambazo ziko pale. Sasa sisi tumesema hatuna haja. After all, kama ni devolution kuongeza pesa, who said we are given 15% ya nyiko kwa katiba? We are already given more than that
and we don't need to go for a referendum to add more money to counties. We only need goodwill that your voice na pesa iende. So we are saying it is okay. Now nimesikia Raila Amolo Odinga ati anasema now us saying is okay is not enough. Na lazima tuende kwa referendum. Wewe umeshakubali na somebody wants to force you to go to a referendum. Ati anasema the parliament cannot be trusted ati kupitisha BBI. That is a pretense hypocrisy of the highest order. Because you are telling us parliament cannot be trusted to do or to pass BBI. Then you are telling us one of the key clauses at Kairo BBI, ambayo nataka ipitishwe na mwananchi, ni kupatia parliament hiyo ambayo cannot be trusted, nguvu ya kupitisha huyo prime minister katika bunge. Pia hata akuwe na zaidi nguvu, parliament hiyo na nguvu hata ya kutoa hiyo prime minister. Kwa hivyo sisi ni kuchezewa akili. Hii pesa ambaye ingetumiwa kwa BBI waenda kwa referendum na muomba rais as a sign of goodwill, kwa sababu ya kitu ya umuhimu sana ni wananchi ni kupelekewa pesa pale chini. Hiyo 30 billion ambaye ingetumiwa kwa referendum, hiyo pesa ikusanywe yote ipatiano kwa county governments as part of now kuoneshana kuna goodwill ya kusaidia hii mambo ya devolution iendelee na kusonga mbele. So as I conclude, unajua watu wanajifanyanga wajuaji sana. Na mimi najua the BBI we have, na ile mumeona, is a document ambayo imekuwa imebadilishwa kabadilishwa, kwa sababu version ya kwanza haikuwa inaweza sell kwa mwananchi. Iliwakawaka wakasikia hapa ni moto. Vile inaonja, tukijaribu tutaanguka. Na ikawaka ikabadilishwa, badilishwa kidogo sasa, ikakuja document ambayo ni acceptable kwa Wakenya wote. Sasa hii document, kuna ile upuzi ingine ya kwenda kuchukua watu kujifanya ati ni committee of experts. Ndiyo sasa waende wajaribu kureintroduce some few clauses ambazo wanaweka weka pale. Na waseme hiyo imeongezwa na mwananchi. Ndiyo wakicraft bill, ikuwe na hizo additional clauses. My friends, let me tell you, first of all, team BBI, asanteni kwa ile kazi mulifanya. But it does not make sense at all. You are wasting our time. Kukuja, tuwapatia billions of shillings, mmetumia wa pesa yote, kupitisha, kuchukua maoni ya wa Kenya na mkatuambia mmetembea Kenya yote. Sasa mnaturudisha tena kwa Kenya, tena watuambia ni vipi ya tutapigana. You already had the opportunity, we gave you money, you went all over Kenya, you received views from our Kenyans, so many Kenyans, now you are telling us, mnataka tena tuwaambia ni vipi tuta komesha vita katika ijetu ya Kenya. It shows incompetence, and I want to tell our leaders kwamba it is not the number of laws or the amount of laws that we have in this country that is going to change Kenya. It is about leaders who are selfless, leaders who are willing to help Kenya like William Ruto, who are going to change this nation. Asanteni sana, may God bless you.